one of the successful young men from Kibera. Who is he? Majina mimi naitwa Odwor Godfrey, lakini kila mtu nitaka tu solo. What about him? Mimi mchezaji wa ball, apart from the ball, mimi pia ni na volunteer kama coach. How did you come up with this idea? Me vision ni kama gala like kutoka na 5. Nilikuwa nimeenda trip fulani South Africa na nikaiona. What is the most interesting thing about slum soccer? So mpira mtaa unapata kwamba aina restrictions mingi sana kama za katika kiwanja ambaye ni kiwanja kubwa unapata hapa kwa hii street soccer mtu yeye anaweza cheza pengine na mtupu anaweza cheza mvaa party party. What do the youth think? Slum soccer somehow it is helping, as in me it's helping me. I am feeling very happy. Nimefurahia juu inaniwekata busy tena inaniwekata strong. Apart from that, what else? Well, it has brought us back togetherness. Hapa kijiji mimi naona sasa hivi mabadiliko kubwa sana. Kila wakati mimi naona hawa wanacheza hapa. Sasa badala ya kuenda huko na huko, hawa iko hapa. What's the biggest theory of slum soccer? Slum soccer coming soon.